Karibu tena. Wanafunzi 20 kutoka shule ya Kathiani katika kaunti ya Machakos wamepata afueni baada ya kulipiwa karo na wahisani wakiwemo wanafunzi wa zamani wa shule hiyo. Wanafunzi hao 20 wanaotegemea ufadhili wa serikali walikuwa wametumwa nyumbani kwa kukosa kulipa karo ya shule, kama anavyoarifu Sam Masiga. Ukosefu wa fedha za kutosha kufadhili masomo humu nchini kumefanya wanafunzi ambao wanatoka katika familia maskini kukatiza ndoto zao. Hali hii ikiwatatiza wanafunzi wengi ikiwemo kaunti ya Machakos, ambapo wanafunzi wamelazimika kusalia nyumbani. Mwezi wa ile, hata tuseme mwezi wa ile this. Hali hii imewachochea wahisani ambao pia ni wanafunzi wa kitambo katika shule ya upili ya Kathiani, kaunti ya Machakos, kuingilia kati na kuanza mchakato wa kuchangisha pesa ili kuwalipia karo wanafunzi wasiojiweza. Kikundi hiki chini ya mpango wa Touch Me I Touch You The World, kinachojumuisha wahisani 50, kimechangisha fedha za kuwalipia wanafunzi 20. Mwalimu mkuu wa Kathiani Joseph Katutu akishabikia mpango huu ambao utawasaidia wanafunzi wengi kuendelea na masomo. On average, every class has about 15 students who are not able to raise fees totally, but they are bright. They are in position 1 to position 10. That's why I felt if these students be contained in school, it will assist the school academically. It will assist even their lives because they are bright and they are committed to their studies. True. So I want to say that this program will be able to change our lives in more than just one way. At least now, when we wake up, we'll have the hope. We'll have the hope of when, at least when I go to class, I won't have to stay for 2 hours, then I'll be back home. Wanafunzi hawa wamewaomba wahisani kujitokeza kuwasaidia wanafunzi kutoka jamii maskini ili kupunguza pengo la elimu kati ya maskini na tajiri. Nikiripotia runinga ya Citizen.